Samahani mwalimu, nimekuja kuomba msaada. Nimeangalia matokeo yangu na maana yako vizuri. Naomba mniangalizie upya. Umefeli sana Amina. Na kwa mantiki hiyo inatakiwa urudie somo. Tafadhali mwalimu. Mimi ni mtoto wa pekee nyumbani kwetu na wazazi wangu wananitegemea. Nitafanya chochote kile kilicho halali. Naomba nisaidie mwalimu. Kila kitu kina gharama yake. Gharama gani mwalimu? Uje na 200,000 au unipe kila ninachokihitaji kama mwanaume. Hapana mwalimu, mimi si mali yako wala matokeo yangu hayalingani na gharama za mwili wangu. Fikiria vizuri. Bila mimi ndoto zako hakuna. Miaka yote hii ya kusoma, ndoto za wazazi wangu zimeisha kwenye neno moja tu. Umefeli. Mama, baba, nimechoka kupigana peke yangu. Mwalimu wangu alitaka rushwa ya fedha au mwili wangu ili anifaulishe. Sina fedha na sitaki kuharibu heshima ya familia yangu ili niwe mzigo kwenu. Nisameheni sana. Nawapenda.
mwanangu Amina. Amina, kwa nini unataka kunifanyia hivyo? Kwa sababu unataka nikukose kwa sababu ya masomo. Hebu twende kwa wewe mwanangu Amina kabisa. Afande, unayemuona hapa ni binti yangu. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu amefanyiwa ukatili wa kijinsia na mwalimu wake. Unaweza nieleza huo ukatili umefanyikaje? Yaani hata kueleza siwezi afande, kwa sababu ni swala la aibu, na ndio maana nimekuja nao ili alieleze yeye mwenyewe. Binti, naomba utueleze. Nilifeli somo lake, akaniomba rushwa ya pesa ama mwili wangu. Unaweza ukanitajia ni chuo gani? Nitasoma. Mwalimu nani? Mwandambo. Afande, haki ya mwanangu haiwezi kuzikwa kwa rushwa. Naomba niwatoe hofu. Sheria itafuata mkondo wake. Sawa. Nitashukuru kama mtafanya hivyo. Msiwe na hofu kabisa. Asante. Karibu, ingia. Habari za saizi? Salama. Wewe ndio Mr. Mwandambo? Ndio, ni mimi. Kwa majina naitwa Geoffrey. Ni askari polisi wa kituo cha kati cha Bagamoyo. Mr. Mwandambo, unatuhumiwa kwa kesi ya rushwa na unyanyasaji. Nilikuwa naomba kusanya kila kilicho chako, tuelekee kituo cha polisi. Hapana, sijafanya kitu kama hicho. Mr. Mwandambo, tii sheria bila shuruti. Sijafanya kitu kama hicho afande. Mr. Mwandambo, tii sheria bila shuruti. Nakuomba ufunge kazi zako, tuelekee kituo cha polisi. Tii sheria bila shuruti. Labda umpigie bosi wangu. Funga kila kilicho chako hapo. Twende muda huu kituo cha polisi. Tii sheria bila shuruti. Tii sheria bila shuruti, Mr. Mwandambo. Mr. Mwandambo, tii sheria bila shuruti. Asante mama kwa kuniamini na asante baba kwa kunisimamia, na nashukuru Mungu kwa kunipa nafasi ya pili ya kuishi.
Amina mwanangu, maisha huwa yanaumiza, lakini kusema ukweli kunaokoa mwanangu. Kinapopata changamoto yote huwa wanatuambia sisi wazazi wako, babako yupo, mamako, mimi nipo. Kwa nini nashinda kusema maisha huumiza, lakini kusema ukweli kunaokoa mwanangu. Bia, au unasemaje mume wangu? Labda cha kusisitiza mwanangu, maisha yako yana thamani kubwa kuliko chochote unachokiona hapa duniani. Kwa hiyo jambo lolote linalokukuta mwanangu, usisite kutueleza sisi wazazi wako. Tupo kwa ajili yako na tunafurahi kuona na wewe unafurahi pia. Sawa baba, nashukuru, nakupenda sana. Tunakupenda pia mtoto wetu, akatuletea maji ya kunywa. Asante sana baba. Hongera sana.